Nakumbuka before boxers zikunje na zile suruali za ndani za thura yango zilikuwa zinapatia wanaume zinda sana. Na kwa mdu ulikuwa unaivaa hivi kwa nyumba, ukipiga steps mbili unakuta limukandikse iko nje, inabidi usimame uifix uirundisha kwa perimeter wall kidogo kidogo. After kuirundisha hivi unasikia huku nyuma imeenda kwa escarpment, inabidi sasa utengeneze hiyo escarpment tena. Utembea tembea kidogo na wamama wanakuangalia, unakuta bulingo na ngai moja iko hii iko nje. Sasa inabidi urukaruke hivi ndio bulingo na ngai irundi kwa fallopian. Mudhuri afadhali vo boxers zilikunja. Andrasa, are you using your mind? Kwa mbaya kwa sababu hata saizi napatananga na msichana amevaa. And unaanza ku calculate a square and plus b square and is equals to c square. Ndio inakaa tura yango. Inakaa tura yango. Unaanza ku construct the base. Ukitumia the height. Kindoko kindongo hypotenuse. Mudhuri hypotenuse ni nini? Inaitwa obtuse. Obtuse ni yenyewe. Kwa hiyo suruali tunajua inakaanga hivi. Sasa hapa ni obtuse. Hapa katikati inakuanga obtuse. Obtuse angle. Mama ameenda kwa soko. Amerundi. Mudhuri. So unajua nimeletewa na mama wa kambo. Ndio mudhuri. Akaniambia nimekuletea suruali. Mimi sikuwa najua. Ye mudhuri. Kumbe nimevaa suruali za wanawake zile zinakuanga na neti. Oh, kwenye kana kuanga na kaneti hapa mbele. Kwenye kana kuanga na kaneti hapa hivi mbele. Ndio ukitumia simu usikue na internet. Kumbe hizi neti ni kumbwa. Sasa hizo neti ni hizi neti ziko na masimo kumbwa kumbwa. God have mercy upon us. Mimi nilisikia vitu zangu zimeanza kuhanga na ile muhangira ina hangi nayo.